Ama nimepita zaidi? Niseme? Unajua wakati mwingine, na ni ukweli, unajua wananchi Beni, ukiona wamekaa hivi, wako na network sana, na wanafuata ile maneno yanafanyika bunge. Karibu miezi 6 imepita, iko watu walileta mswada bunge ya fitina ambayo walikuwa wameleta kuhusu CS Matiang'i. Ati wanataka kusema sijui mambo gani, wakaleta katika Senate. Na siku hiyo nilipata simu kali sana. Simu hiyo nilipigiwa na Deputy President William Ruto. Akanisamon kwa ofisi yake, mimi kufika nikapata Deputy President na huyu CS Matiang'i yako hapo. Deputy President akaniambia mambo gani hiyo inaendelea, nikamwambia mkubwa, hiyo ni fitina ya Senator wa Homa Bay, watu wa ODM na mambo kama hiyo. Tulipofika bunge, mimi nilitoa wajumbe wote wa Jubilee nje, hiyo mswada ikaanguka chini. Senator Cheruiyot, unajua mimi I was raised by Christian parents. I don't lie. You have lied to my people here that you called me to a meeting with a Deputy President. I have never sat in that kind of meeting. Good evening, Kenyans. Welcome to Peel Media Group. By the way, nimefanya hii clip usiku wa manane. I've been just thinking about these things and I want us to say the truth. Maana this is leadership beyond self. Nitatumia Kiswahili kwa leo whereby tunauliza tu kwamba siasa, kuhusiana na siasa ambayo inaendelea nchini. And now with the theme hapo juu, a blunder Ruto won't take. A blunder Ruto won't take. This is leadership beyond self. Now, umaijiuliza, why is it that wherever Ruto an attack opposition, hajawahi taja jina Matiang'i hata siku moja? Do you know why? Do you know that hata akikuja kwa kina huyu Matiang'i vile alikuwa Kisii juzi, he never mentioned Matiang'i's name. Aya, wacha tu huyo. Can you tell me, wakati Aden Duale aliongelea kuhusu Matiang'i, alinyamazishwa na akanyamaza? Ya mwisho, unakumbuka Aaron Cheruiyot wakati ako pale Mandera akiongea juu ya Matiang'i, alikuja akanyamazishwa na hawezi ongelea story ya Matiang'i? Reason ni gani? You can't attack Matiang'i in whichever way you can do it. So, ebu nikwambie why Ruto he is taking this and he doesn't want to take any risk at all cost. Itakuwa kwamba ni blunder kwake, especially this season tunapoelekea 2027. So, number 1, Fred Matiang'i, ukiongelea maneno ambayo Ruto amezoea kusema kuhusu Kalonzo, akipiga Kalonzo sana na track record. Ukweli ni kwamba Fred Matiang'i, 1, kuna nidhamu. Number 2, akona ufanisi kwa vitu zenye amefanya. Akona ukali na kina cha ufanisi kwa kazi yake. Huyu Matiang'i hakuna pale anajulikana kwa ufisadi wa kibinafsi. Kwa hivyo kumshambulia ama mtu yeyote au kuwe na kashfa zake za kibinafsi ni kama anapigana na kivuli cha Matiang'i. Number 2, kuna historia ya siasa za Kenya inatuonyesha kwamba ukimshambulia mpinzani ukiwa mamlaka ama ukiwa kwenye mamlaka, unamvisha taji la ushindi. Kwa hivyo especially kwa mtu ambaye ako na track record kama Matiang'i,
ukimshambulia moja kwa moja ni kama unampea umaarufu na hata unamjenga, kama pia njia mbadala tu unamjenga kitaifa. As much as Ruto anajaribu kucheza na akili opposition wako na akili, wanajua kwamba anaendelea kupigana na Kalonzo ndio wachague Kalonzo kama party leader, ama rather kama presidential candidate wa opposition, of which they couldn't take that. The man who will have to stand and take this to the bank ni nobody but Fred Okengo Matiang'i. That is the story ambayo inajulikana. So they are trying to see on how to attack him, but it's difficult to attack one man called Fred Okengo Matiang'i. Number 3. Heshima ya wapiga kura iko tu ambapo Matiang'i anavutia. Number 1. Alifanyia watu kwa watumishi wa umma, na pia ni msomi, ni mtaalamu, na wapiga kura wakati wanaochoka kwa siasa chafu wanakuwa kwamba wanachukuliwa kwamba wanavutiwa na Matiang'i kwa sababu siasa yake si chafu. So ukisikia hata akiongea na watu, anaongea na ideologies, not just pere tu, hizo maneno tu kuongea. Matiang'i is one man ambaye anasimama pahali, anapeana points, na points ukizisikiza you can feel there is something. Another thing ni kwamba Ruto amechagua mtu wa kumshambulia, and then hawezi mpinga Matiang'i na story kama zenye alikuwa anapingana na Uhuru Kenyatta za Dynasty na Hustler. Hasa ukianza story zingine, umesikia story za Singapore, imekufa tu once, vile imekuja na imekufa tu mara moja, because this guy si mtu unaweza kuja na ideology fulani eti utaanza kusema eti tunaenda Singapore. Anaimaliza within no minute, and that's why you'll just get this video ambayo hiyo clip nitaicheza hapa mbele, about what he always talks and how he talks and how he frames his words. That is Fred Okengo Matiang'i. You can see and you can feel the leadership in this man. It is not just a mere leader, it is a leadership, the leadership that you can admire and you can feel kwamba this man is a leader. So the other point is that siasa za Kenya ni za milango ya nyuma. Kwa hivyo leo ni mpinzani, kesho anaweza kuwa ni mshirika. Kwa kutomshambulia Matiang'i, Ruto anaacha mlango wazi wa mazungumzo, makubaliano au mabadiliko ya kambi. So siasa ni chess, si ndondi. So I want to finish by saying kwamba kimya cha rais si bahati mbaya, ni hofu iliyofungwa ndani ya mkakati, na kimya hicho kinatuambia jambo moja, kwamba Fred Matiang'i si mpinzani wa kubezwa, si mpinzani wa kubezwa. Kwa hivyo thank you so much for following Leadership Beyond Self. Tunasema hivi kwamba uongozi wa kweli haupigi kelele, una rekodi. Mimi ni Isaac Leonard. Just follow this clip ambayo iko hapa mbele, na mahali ambapo uongozi unapimwa sio kwa maneno bali kwa matendo. Tuendelee kuuliza maswali, tuendelee kufikiria, tuendelee kudai uongozi unaozidi nafsi binafsi. God bless you. Follow this video. Sikiza hii, Matiang'i anaongea namna gani? And you'll just get to tell me in the comment section. By the way, before nitoroke hapa, there is another story about Cecily Mbarire, the governor
of Embu. Usikose. Nasikia story hawa watu ambao ni watu wa boda hawajapewa pesa. Hii story iko ni kali. Things are going somewhere. And finally, watu wa Northeastern wamesema ndio, hatuna madawa kwa hospitali. Wewe Gachagua unaongea ukweli. Hata sisi tunakusupport. My friends, hii story si mchezo. Alright? Follow this clip right away. God bless you. Goodbye.